Kuna taarifa kwamba Mheshimiwa Sugu ametoka gerezani na inasemekana ametoka mlango wa nyuma wakati viongozi wakuu wa chama hicho mkiwa mnamsubiri muondoke naye. Ni kweli hizi taarifa? Na sisi tulipewa taarifa hizo, tulikuwa gerezani kuanzia saa 12 asubuhi tukimsubiri Mheshimiwa Joseph Bilinyi mbunge maarufu kwa jina la Sugu pamoja na ndugu Masonga ambaye ni katibu wa chama wa Nyanda za Juu Kusini ya Nyanda ya Nyasa. Tulipata taarifa kwamba wataachiwa leo kwa sababu katika utaratibu wa kifungo chao tulitegemea wangeachiwa tarehe 5 mwezi wa 6, lakini tukapata taarifa katika vyanzo vyetu kwamba hawa watu wataachiwa leo. Na sisi tukaona ni vema tukawalaki kwa sababu tunaamini watu hawa walishtakiwa na hatimaye kuhukumiwa katika taratibu ambazo kwa kweli ziliacha maswali mengi ambayo mpaka leo hayajibiwa. Kwa hiyo baadhi yetu tulikuja kwa ajili ya kushiriki katika tendo hili na tumekuwa gerezani kuanzia saa 12 asubuhi, ndio muda ambao ndio kwa kawaida gereza linafunguliwa mpaka muda wa dakika kama 30 zilizopita. Hatukuweza kuwaona wakitoka, na sana sana askari walitusambaza, tukaona mjumuiko wa magari mengi ya polisi na silaha na magari ya kuwasha na jazana magereza kuzuia watu wasisogee karibu na gereza. Lakini baadaye kaimu kamanda wa polisi, kamanda nafikiri ni RCO wa Dar es Salaam, RCO akaniambia Mheshimiwa Mboy, tunapozungumza hivi Mheshimiwa Sugu ameshafikishwa nyumbani. Tukashangaa huyu mtu amefikishwa nyumbani katika utaratibu upi? Kwa sababu sisi tulikuja kumpokea tu kwenye lango kuu la gereza. Huyu mtu ametoshwa kwa mlango gani? Sasa hilo swali mpaka sasa hivi hatujaweza kulitengua. Ila sasa hivi tutafika nyumbani na tunamwona Mheshimiwa Sugu kweli anatokea ndani ya nyumba. Kwa hivi tutafika nyumbani kwake na yeye moja kwa moja naona tunamwona hapa, tunampokea. Kama yupo jirani, naomba ni tuongee naye, tuzungumze naye Mheshimiwa Sugu. Lakini kuachwa kwake katika mazingira haya ambapo watu wanamlaki wanampokea, inaweza kuwa vigumu kidogo kuzungumza. Okay, sawa. Labda Mheshimiwa Mboy, nikuulize kitu kingine. Salama tu, habari ya huko magereza, mnaendeleaje? Safi, tunaendelea tu. Ndio mheshimiwa, tunakushukuru sana mheshimiwa na pole na kazi. Lakini mheshimiwa, tumepata taarifa hapa kwamba Mheshimiwa Sugu ametoka leo, ambapo ni takribani kama mwezi mmoja au kidogo hapa karibu kufikia siku ambayo ilikuwa atoke kwa mujibu wa kifungo chake. Tunajiuliza, amepata msamaha, amemaliza kifungo au labda ni rufaa? Ni nini kimetokea haswa? Ni kweli unachozungumza, ndio kwamba huyu Joseph Osmond Mirimi, ndio aka Sugu, ndio alikuwa amepata kifungo cha miezi mitano kama mnavyojua. Ndio. Na kifungo hiki kilianza tarehe 26 mwezi wa pili 2018. Ndio. Lakini Mheshimiwa Rais katika kuadhimisha siku ya Muungano, ndio alitoa msamaha kwa wafungwa wote ambao walikuwa na sifa zile zilizokuwa zimeainishwa. Ndio. Na sifa moja wapo ambayo ilikuwepo ni aina ya kifungo alicho nacho mtu. Sawa. Kwa hiyo huyu Sugu alikuwa na kosa lake ni kutumia lugha ya matusi. Ndio. Kwa Kiingereza wanasema using insulting language. Ndio, ndio. Kwa hiyo akahukumiwa na mahakama kufungwa hiyo miezi mitano. Ndio. Lakini katika masharti yaliyokuwepo aina ya kifungo, kifungo hiki Mheshimiwa Rais alinacho kilipata msamaha. Ndio. Na msamaha uliokuwa umetoka kwa wafungwa wote ambao walikuwa na sifa ni awe yametumikia robo ya kifungo chake, na vile vile mheshimiwa akatoa tena msamaha wa robo ya kifungo hicho. Kwa hiyo badala ya kutoka tarehe 5 mwezi wa 6 baada ya kupata ule msamaha wa kawaida ambao ni moja ya tatu ya kifungo, ndio huyu
huyu mheshimiwa ilikuwa sasa atoke tarehe 10 mwezi wa 5 2018 ndio na ambao ni leo. Na hii inatokana na mheshimiwa msamaha aliyopata kutoka kwa mheshimiwa rais. Ndio. Kwa hiyo hilo ndio lililotokea. Dokta, hebu tusaidie kidogo mheshimiwa kwamba kwa maana ya kifungo cha kawaida ilikuwa atoke mwezi Juni. June, yes. Lakini ametoka mwezi mmoja nyuma kwa maana ya msamaha wa rais. Je, kwa maana tokea siku ilipotangazwa msamaha mpaka leo, ni mchakato gani huwa ukifanyika mpaka kufikisha leo kwamba ndio leo ambapo mchakato umekamilika? Ni mahesabu tu yanayofanyika hapo ndugu mtangazaji. Ndio. Ni mahesabu tu kwamba tuna mahesabu yetu kwa marobo ya kifungo, maana yake ni mpaka tarehe hii. Okay. Na yeye ameshakaa kipindi hiki, kwa hiyo ni mahesabu, wala hakuna mchakato mwingine, na ipo katika jedwali kwamba huyu mfungwa namba hii mwenye jina hili anatoka tarehe hii baada ya mchakato wa msamaha wa mheshimiwa rais. Hakuna lingine la zaidi ya hapo. Labda wakati huo tumesikia pia kwamba kwanza Watanzania waelewe rasmi na sahihi kwamba mheshimiwa Sugu ametoka kwa sababu ya msamaha wa rais. Lakini pili, kuna swali pia kwamba wakati Chadema walielezwa kwa mujibu wa vyanzo vyao, wanasema walielezwa kwamba angetoka kesho, lakini kwanza ametoka leo siku moja nyuma. Lakini pili, badala ya kutoka kwa njia ya kawaida inasemekana kwamba ametoka kupitia mlango wa nyuma. Hili taarifa zake zikoje? Hii ilipo ni kwamba si kweli kwamba ilikuwa atoke kesho. Ndio. Kwa tarehe zetu jinsi tulivyopiga mahesabu yetu, anatoka leo tarehe 10 mwezi wa 5 2018. Sawa. Na hili la kutoka mlango wa nyuma, labda nikwambie tu ndugu mtangazaji au mwandishi. Ndio. Gereza lina mlango mmoja tu. Ndio. Hakuna gereza lenye milango miwili. Gereza lina mlango mmoja tu. Mmoja tu. Huo ndio utaingilia na huo ndio utatokea. Ndio. Aidha ni mwandishi au umekwenda kwa shughuli nyingine au wewe ni mfungwa au ni mahabusu, mlango ni huo ulipoingilia ndipo utakapotokea. Ndio. Bwana Samu na swali? Basi mheshimiwa, sisi tunakushukuru sana na tuseme tu kwamba tunashukuru sana kwa ufafanuzi wako. Je, tukawa tunamalizia, wafungwa wote waliotoka kwa msamaha huu wameshatoka wote ama wataendelea kutoka hivi kwa phase kidogo? Lakini kama ulivyoona katika taarifa tulioleta kwenye vyombo vya habari. Ndio. Wafungwa 3,919 ndio waliokuwa wanatakiwa kutoka kwa msamaha wote kwa ujumla wao. Ndio. Lakini katika hao kuna baadhi ambao wametoka ile tarehe 26 kama ulivyosikia, na hawa wengine sasa. Ndio. Including Sugu. Ndio. Ndio wanatoka kulingana na vifungo vyao, kulingana na tarehe zao walizoingia gerezani, kulingana na robo zao zilizokuwa zimetimia akiwa gerezani. Ndio. Kwa hiyo bado sasa hivi wanaendelea kutoka kidogo kidogo mpaka hapo itakapofikia mwisho wa wale ambao wakisamehewa. Mheshimiwa Dr. Mario, tunakushukuru sana.